kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpaka muda huu tuko na afya njema. Na hapa unapokiona ni kikosi cha Uhamiaji FC ambacho kipo mazoezini katika uwanja huu wa Amani nje, ukijiandaa na mechi yake ya hapo kesho siku ya tarehe 24 ambapo itapambana katika mechi ya kirafiki na timu ya Simba Sports kutoka Dar es Salaam ambayo inajiandaa na mchezo wake wa Champions League kati yake na Al Ahli. Hivyo basi Simba wapo hapa Zanzibar kwa ajili ya maandalizi na wakaamua kuomba mechi ya kirafiki pamoja na Uhamiaji FC kama ni sehemu ya miundombinu na kuhakikisha kwamba wanafanikisha jambo lao. Hivyo basi sisi kama Uhamiaji tulipokea mwaliko wao na tupo hapa sasa hivi tunajinoa kwa ajili ya mechi hiyo ambayo itachezwa kesho. Maandalizi ni mazuri, sisi tuko hapa na jirani tu pale kiwanja cha pili wanafanya mazoezi muda huu huu timu ya Simba Sports. Kwa hiyo kwa ujumla wetu tunasema kwamba tunajiandaa kwa mechi hiyo na tuko tayari kupambana na kwa mechi hiyo kuonesha uwezo wetu, ukubwa wetu, ubora wetu katika kufanikisha jambo hili. Tunaamini kwamba tunaenda kupambana na timu kubwa, timu ambayo ina viwango vyote, ina uwezo mkubwa zaidi yetu katika kila nyanja. Lakini naamini kwamba kutuchagua sisi Uhamiaji FC kuna jambo wameliona kutoka kwetu, na naamini kwamba wameamini, wanaamini kwamba kutupata sisi watafaidika na jambo ambalo sisi tunalo. Hivyo basi kubwa ambalo naamini wameliona ni uwezo wetu, uzuri wetu, uchezaji wetu na vijana ambao tuko nao. Hivyo basi naamini wanataka kupata kitu kutoka kwetu, na sisi kwa mechi hii tunaamini kwamba tutapata vingi kutoka kwa Simba ambao tunasema katika nchi hii ni moja katika timu kubwa na timu bora zaidi kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, basi inaingia katika timu bora. Hivyo basi sisi Uhamiaji kama ni timu miongoni mwa timu za Zanzibar tunaamini kwamba hii ni fursa, na ni fursa ambayo tunaenda kutumia vizuri kuhakikisha kwamba tunajijenga na tunaonesha uwezo ambao Simba wanaotarajia kuona. Wachezaji walienda likizo kwa ajili ya mwezi mtukufu Ramadhan, lakini mechi ya Simba imekuja kama ni ghafla hivi, na kwa sababu wachezaji wengi walikuwa wameshaondoka, tutegemee kuona wachezaji ambao wapo hapa visiwani Zanzibar ama wachezaji ambao walikuwa washaondoka wamerejea kwa ajili ya kukamilisha mechi hii ya kirafiki. Ni kweli kwamba wachezaji walikuwa tayari tumeshawapa mapumziko kwa sababu ya mwezi mtukufu Ramadhani, lakini mechi hii kwetu ilikuwa ni kama ni fursa. Na wanasema kwamba fursa haiji mara mbili. Hivyo sisi tumeuona umuhimu wa mechi hii, na wale wachezaji ambao wapo mikoa ya karibu wote tumewaita, walioko Pemba, Dar es Salaam, basi tumewaita kurudi Zanzibar kwa ajili ya mechi hii, na baadaye watarudi kwenye mapumziko. Kwa hiyo tutegemee kwamba wachezaji wengi tutawaona katika mechi hii ambao ni Uhamiaji FC, ingawa baadhi yao tutawakosa kwa sababu ya masafa aliyopo na kutokana na muda ambao mechi hii imetokezea. Hivyo baadhi ya wachezaji wetu wachache wanaofika kama wanne hivi hawatahudhuria katika mechi hii, lakini tunaamini kwamba tuna kikosi kikubwa, kikosi kipana imara. Hivyo basi wale ambao wapo watawakilisha ambao hawapo, na tunaamini kwamba tutafanya jambo kubwa na zuri kama vile ambavyo linategemewa na watu wote, kwamba Uhamiaji itakapokutana na Simba Sports watacheza mpira ambao wameuzoeleka kucheza na wataonesha kiwango kikubwa, licha ya kwamba baadhi ya wachezaji hawapo, lakini waliopo naamini kwamba watawakilisha vyema wale ambao hawapo. Tuseme tu kwamba Uhamiaji ni mara yake ya kwanza kupata fursa kama hii kucheza na vilabu vikubwa. Mara nyingi tumekuwa tukitafuta nafasi kama hizi, lakini unajua kwamba mambo yana muda kufikiwa. Mafanikio hayaji mara moja, hata Roma haikujengwa siku moja. Tulijaribu mara kadhaa kutafuta uwezekano wa kucheza na vile. Mechi hii kwetu ilikuwa ni kama ni fursa, na wanasema kwamba fursa haiji mara mbili. Hivyo sisi tumeuona umuhimu wa mechi hii, na wale wachezaji ambao wapo mikoa ya karibu wote tumewaita, walioko Pemba, Dar es Salaam, basi tumewaita kwa ajili ya mechi hii, na baadaye watarudi kwenye mapumziko. Kwa hiyo tutegemee kwamba wachezaji wengi tutawaona katika mechi hii ambao ni Uhamiaji FC, ingawa baadhi yao tutawakosa kwa sababu ya masafa aliyopo na kutokana na muda ambao mechi hii imetokezea. Hivyo baadhi ya wachezaji wetu wachache wanaofika kama wanne hivi hawatahudhuria katika mechi hii, lakini tunaamini kwamba tuna kikosi kikubwa, kikosi kipana imara. Hivyo basi wale ambao wapo watawakilisha ambao hawapo, na tunaamini kwamba tutafanya jambo kubwa na zuri kama vile ambavyo linategemewa na watu wote, kwamba Uhamiaji itakapokutana na Simba Sports watacheza mpira ambao wameuzoeleka kucheza na wataonesha kiwango kikubwa, licha ya kwamba baadhi ya wachezaji hawapo, lakini waliopo naamini kwamba watawakilisha vyema wale ambao hawapo. Sisi kama Uhamiaji tuna furaha sana kwa sababu fursa hii ni fursa ambayo tulitegemea kwamba inaweza ikatokea siku moja, lakini hatukujua ni lini.
Hivyo basi ilipokuja kwetu sisi tunaamini kwamba ni wanasema kwamba ni kuokota dodo kizani. Kwa hiyo na sisi tumeliokota, tunaleta kulitumia vizuri. Kwenye mchezo huu, baada ya makubaliano ya pande zote mbili pamoja na waratibu wa mechi hii, Simba Sports wenyewe wameomba kwamba mechi hii ichezwe bila mashabiki. Sisi binafsi tulitamani kwamba mechi hii ichezwe na mashabiki, ichezwe ikiwa mashabiki wamo uwanjani wakifurahia burudani, lakini kutokana na sababu za msingi na za ndani ambazo hatuwezi kuziweka wazi, tumekubaliana kwa pamoja kwamba mechi hii ichezwe bila mashabiki, na kwa manufaa ya mpira wetu basi na sisi tumekubali kucheza mechi hii bila mashabiki, lakini naamini kwamba bado ipo fursa ya watu kuiona kama mechi itaoneshwa na Azam Sports. Kama haikuoneshwa, basi naamini mara nyingine itapatikana na mashabiki watapata nafasi ya kuiona timu hiyo ya uhamiaji kikwana na timu ya Simba Sports. Kwa hiyo mashabiki wawe na imani kwamba mechi hii ni muhimu kwa timu zote mbili, kwa uhamiaji FC pamoja na Simba Sports. Mechi hii kwao ni muhimu, na kwa umuhimu huo sote tumekubaliana kwamba mechi hii ichezwe bila mashabiki kutokana na umuhimu wake. Mechi hii ni mechi bora, ni mechi muhimu kwa pande zote mbili. Kwetu sisi uhamiaji ni muhimu zaidi, na Simba alikadhalika ni muhimu mechi hii kwao. Kwa hiyo sote wawili tuna umuhimu nao mechi hii, kwa kila mmoja kwa malengo yake. Hivyo basi niwaambie wapenzi wa mpira wa miguu Zanzibar kwamba wasihuzunike kutokuiona mechi hii live wakiwa uwanjani, na waamini kwamba maslahi ya mpira wetu ni bora zaidi kuliko ni maslahi ya siku moja ya kuona mechi. Na Simba Sport mechi hii kwao ni muhimu kwa sababu mifumo inaenda kufanywa kazi kwa ajili ya kuwavaa Al Ahli. Hivyo basi ni muhimu kwamba wapate nafasi kwa utulivu kufanya kazi mifumo yao, ili na wao wakalifanye lile ambalo Watanzania wengi wanalitarajia. Kwa hivyo basi niwaambie tu watu kwamba waamini kwamba mechi hii tutacheza vizuri, na wao mara nyingine watapata nafasi ya kushuhudia mechi zetu wakati watakapopata nafasi ya kucheza na vilabu vikubwa pale wa muda utakapofika. Na naamini kwamba hii haitakuwa mara ya kwanza, hii ni fursa, lakini bado nafasi ya kupata fursa nyingine itakuwepo, na wataiona timu hiyo ya Hamaji FC kichuana na timu kubwa kama Simba na nyinginezo.